kenya kwa sababu watakuwa wanakutana siku hii ya leo upande wa nyeri na waweze kuzungumza nani ambaye atakuwa next kingpin baada ya huhuru kenyatta huko mlima kenya ndio wakufuka mwaka kuanzia 2024 wao wanajua nani ambaye atakuwa msemaji wa watu wa mlima kenya sasa Kashagwa akiwa na kama a, vile tunamjua na uoga hangeweza kukubali hata kidogo maina jenga hafanye mkutano upande wa nyeri sasa ameakikisha kwamba maafisa wa polisi ni wengi tena zaidi ambao tayari wamefika pale upande wa nyeri na ukiangalia barabara zote huko upande wa nyeri zimejaa maafisa wa polisi kuakikisha kwamba wamemsimamisha kabisa maina jenga asifanye mkutano siku hii ya leo kwa sababu anajua kwamba maina jenga akifanya mkutano siku hii ya leo mtu ambaye atahapishwa leo kama king wa mlima kenya huyo ndiye atakuwa na sauti mlima kenya na sio yeye tena

hatutakubali kuchipuka kwa hiyo maneno ya mungiki mnajua mtazamaji huyo ni kutoka kutokan ya nyeri na anasema kwamba hakuna mkutano kama huu utafanyika upande wa nyeri na hiyo ndio maana unaona kwanzia leo mtazamaji wangu maafisa wa polisi ambao wako pale ni wengi tena zaidi ambao wamefika pale kwa barabara kila mahali kuhakikisha kwamba maina jenga na wafuasi wake hawataweza kuasesi uwanja na kuweza kufanya mkutano

wale wasi ambao mlikuwa mnatumia wakati wa kambeni ndio mnawaita wa mungiki pengine lakini hakuna mungiki sikiliza hii habari ambayo mtazamaji wangu ilitangazwa na uh, ktn alafu kuhusu current situation upande wa nyeri alafu tuendelee hali ya taharuki imetanda nyeri baada ya idadi kubwa ya maafisa wa polisi kupelekwa leo mchana katika maeneo hayo ili kuzuia kufanyika kwa mkutano wa kisiasa ulioandaliwa na aliyekuwa kiongozi wa kundi haramu la mungiki maina njenga jumapili hii wandani wa njenga hata hivyo wameshikilia kuwa mkutano huo lazima ufanyike licha usalama kuimarishwa nyeri jiri wakati njenga mwenyewe kwa sasa hajulikani aliko mwanahabari wetu david muthoka anaangazia mkutano huo na hofu iliyozuka miongoni mwa wakazi kuwa huenda kukatokea makabiliano kati ya polisi na wafuasi wa njenga jumapili hii yani hapo kesho jumamosi mchana madereva wa magari nyeri walikumbana na vizuizi kwenye barabara mbalimbali katika eneo hilo vilivyowekwa na maafisa wa polisi polisi hawa walifika mapema jumamosi kuzuia wafuasi waliyekuwa kiongozi wa kundi haramu la mungiki maina njenga na wanasiasa walio upande wake kuingia nyeri kuhudhuria mkutano wa kisiasa uliopangwa na njenga kufanyika jumapili maafisa zaidi waliojihami juu hadi chini kwenye magari walionekana katika uwanja wa maonyesho wa kafiroine ambapo mkutano huo umepangwa kufanyika kuimarishwa kwa usalama ghafla kwenye eneo hili kuna jiri siku tatu tu baada ya naibu rais rigapigashagwa kutaja mkutano huo kuwa njama ya kufufua kundi la mungiki na kuwapa kuwa serikali haitakubali mkutano huo kufanyika anapelekwa kwa tv anawekwa suit anapakwa powder akiizeza kukubali eka ma kiongozi na mimi miseme ninetaka kuuliza vijana weku hapa msikuje kuingizwa kwa hizo vikudi haramu ambaye ni ya kukeuka sheria ni yakuja kufanya makana kwa wamama wetu na wafanyabiashara wetu hata hivyo wandani wa njenga ambaye kwa miaka kadhaa sasa amekuwa akisisitiza kuwa aligura mungiki wameeleza kt kuwa mkutano huo utaendelea kwenye mahojiano ya hivi karibuni njenga mwenyewe pia alisema kuwa mkutano utakuwepo na kufutilia mbali madai kuwa ni zulia la kuficha kufufuliwa kwa mungiki wanaweza fukuzana na watu wa mungiki lakini sioni kama kuna kitu kama hicho wao ni watu ambao wanataka ku, kupea vijana jina ambao lila zamani ili wapate e, ile njia ya kupigana na vijana njenga aliyewania kiti cha useneta laikipya ila akafeli mwaka uliopita aidha alisema kuwa wanasiasa wanaopinga mkutano wake walikuwa tu wanampiga kisiasa hata hii bangi unaona watu wanashikwa wanawekewa bangi wanawekewa sijui bunduki nini hiyo ndiyote ni kipindi na hizo hawa, hawa maaskari wote wanapangwa na mtu ambaye, ambaye yuko na anajulikana na yeye ndiyo alianza hii vita yote kulingana na njenga hafla hiyo ni ya kuleta pamoja jamii nzima ya mlima kenya kusheherekea umoja wao njenga alisema kuwa amewaalika wanasiasa wote wa mlimani wakiwemo wabunge na wanasiasa waliopoteza pamoja na naibu rais rigathi gashagwa na rais mstaafu uhuru kenyatta njenga pia alidokeza kuwa kuna mpango wa uhuru kupokezana kijiti cha msemaji wa mlima kenya kwa kiongozi atakayamuliwa na jamii kwenye hafla hiyo ya jumapili baada ya kuwa nacho kwa zaidi ya mongo mmoja sasa macho yote jumapili yatakuwa kwenye uwanja huo wa kafiruini kuona iwapo hafla hiyo hatimaye itafanyika au kutakwenda vingine so mtazamaji huyo ni uoga tunaweza sema kwa kwamba hii ni uoga yake rigadhiga shagwa ambayo inamfanya aweze kumzuia maina jenga asifanye mkutano upande wa mlima kenya upande wa nyeri hakuna kitu ingine tunaweza sema ni uoga tu anaogopa tu maina jenga atakusanyisha watu wengi ha, recently tumeona maina jenga amekuwa kipendwa zaidi huko mlima Kenya na hiyo ndiyo inampea wasiwasi rigadhi kashagwa na hata ndiyo inafanya aseme kwamba mugiki inataka kurudishwa na maina jenga kwa sababu tu ya kutaka kumharibia jina maina jenga Maina Jenga hajazunguza mara moja ama mbili ama tatu. Amekuwa akisisitiza kila wakati kwamba Mugiki iliacha kufanya kazi miaka mingi sana ambayo imepita mungiki iliacha kufanya kazi miaka nyingi sana zaidi ya miaka ishirini ambayo imepita yeye aliacha kuwa kiongozi wa mungiki, na mungiki iliisha kitambo na wale ambao wamebakia kuitwa mugiki ni wale aslas kutoka mlima kenya hao ndio hivi serikali ama kashagwa na watu wake wanawaita mungiki, wanasema you

hiyo inaoneshana uoga wa hali ya juu kwa rigadhikashagwa na watu wake hata hataskria nimeona akisema kwamba uh, kuna watu ambao wana wanasema kwamba mugiki imerudi kwa sababu ya uoga na nadhani kwamba alikuwa wanamfikishia ujumbe rigadhi kashagwa wangu so, uh, uko huko kenya sasa hivi mambo yamechemka namna hiyo na mlima kenya huko upande wa nyeri siku hii ya leo, tunakuwa tunaangalia tunaongolia tuone kama maina jenga pengine atafanikiwa kufanya mkutano ama hatashindwa kwa sababu polisi kiukweli ni wengi zaidi ambao wako pale kuhakikisha kwamba maina jenga hajafanya huu mkutano ambao ulikuwa ni mkutano wa, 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 ama mkutano ambao ulikuwa na faida kubwa kwa watu wa mlima kenya kwa sababu leo ndio walikuwa wanakuja kutangaza kipini mpya leo ni mkutano ambao ulikuwa unafusanisha viongozi wengi kutoka mlima kenya lakini pia leo ni mkutano ambao ulikuwa unafaa ku

ma wakati wa kampeni

kenya okay, mimi inajulikana a jetan ijetan daily politics kwa sasa bab na video nyingine hapa hapa jetan daily Politics. kwa sasa bye. bye.